kitu pekee ambacho kinaweza kikatusaidia na kutuvusha, kutufikisha mahala salama, ni jinsi gani tunatakiwa tuishi katika hali ya kuwa na miamala. Miamala ndiyo mapito ya mwanadamu. Miamala ndiyo maisha ya mwanadamu. Hakuna mwanadamu anaishi katika ulimwengu huu bila ya kuwa na miamala. Lakini shida si kuwa na miamala, bali miamala inatofautiana. Kuna muamala sehemu ya kwanza wanasema kuna muamala mzuri, na kuna muamala sehemu ya pili wanasema kuna muamala mbaya. Yaani mwanadamu lazima awe na miamala, lakini lazima aangalie anachagua muamala upi kwa kuishi nao. Mwanadamu anapoamua kuchagua muamala mbaya, anapeleka maisha yake kuwa hatarini fi dunia wal akhirah. Mwanadamu anapochagua kudili na miamala iliyokuwa mizuri, anayatengeneza maisha yake kuwa ni maisha bora fi dunia wal akhirah. Na katika miamala hiyo kuna muamala ambao mwanadamu anatakiwa aamiliane baina yake na Mungu, na kuna muamala ambao mwanadamu anatakiwa aamiliane baina yake yeye na wanadamu anaoishi nao. Yote hiyo ni miamala, lakini kila muamala unaweza ukampeleka pazuri au ukampeleka pabaya, inategemea amechagua muamala gani. Sasa bila shaka kila mmoja anajua msingi mkubwa wa mafanikio fi dunia wal akhirah ni muamala uliokuwa nzuri. Ndio msingi wa kumfanya yeye afanikiwe duniani na akhera, miamala mizuri tu. Kwenye upande wa miamala iliyokuwa mibaya ni sehemu kubwa ambayo inamfanya mwanadamu aende kufeli. Sasa hakuna mtu anayependa kufeli. Kila mtu huwa anapenda afanikiwe. Na za njia mojawapo ya mafanikio ni muamala kuwa mzuri. Sasa utafanyaje ili muamala wako uwe mzuri? Inawezekana ukawa unapuyanga tu, kila kitu kina kinga zake. Leo nataka niwaelezeni kwa ufupi tu kwamba kuna kitu kinaitwa kinga ya muamala nzuri. Nakupeni kinga ya muamala mzuri, kwa sababu muamala mzuri utakusaidia kuendelea kuishi vizuri kwenye maisha ambayo kwa sasa upo na maisha tarajiwa ambayo utakwenda kuishi baadaye. Kinga ya muamala nzuri, wataalamu wanasema i'lam anna kulla ma indaka laysa laka. Ukishakuwa na kinga hii itakusaidia. Mwanadamu unatakiwa utambue ya kwamba kila ulicho nacho si chako. Hiyo ndo kinga. Kila ulicho nacho si cha kwako, bali wewe umepewa uhifadhi tu kwa muda, mwenye chake yupo. Sasa ukishajua, ukishatambua kwamba kila ulicho nacho si chako, utakuwa na muamala nzuri. Nitakupeni mifano kadhaa ili tuweze kuelewana kwamba kinga kivipi. Yawezekana kwa sasa ambacho unatamba nacho katika maisha yako ni afya ulio nayo. Mimi niko salama na afya njema, unatamba, unajimwambafai, unajikubali mwenyewe kwa sababu ya afya ulio nayo. Elewa ya kwamba pia hiyo afya umeazimwa si yako. Mwenyewe akitaka muda wowote anaweza akainyofoa hiyo afya
alafu watu wakakushangaa baada ya siku mbili, bwana huyu ndio yule au? Hapana bwana, ndio yeye huyo. Imekuwaje? Ndio hivyo. Tayari muhusika mwenye jambo lake ameshachukua. I'lam anna kulla ma indaka laysa laka, unatakiwa utambue kila ulicho nacho si chako. Hiyo ndo kinga ya muamala nzuri. Wagonjwa wote wanaumwa, waliokuwa katika hali tofauti tofauti, waliokuwa maututi na waliokuwa waafadhali, wote wala hawakutaraji kukutwa na hali ile, hawakutaraji kabisa, na wala hawakufikiria wakati wana afya zao zilizokuwa kamili, wala hawakudhani kwamba wanaweza wakafikwa na hali ambayo wako nayo. Kwa hiyo usijitutumue kwa sababu ya afya ulionayo. Jua kwamba afya ulionayo pia si milki yako. Lakini kuna wakati mwanadamu anaweza akajitutumua na kujifakharisha kwa sababu ya kipato. I'lam anna kulla ma indaka laysa laka, hata iko kipato ulichonacho tambua kwamba si mali yako, bali yuko muhusika ambaye ameona amana yake aweke hapo kwako, ahifadhi hapo kwako. Na ukitaka kujua hata mali, umiliki wa mali kwamba si zako, angalia, ukitazama Qur'ani yenyewe inakueleza moja kwa moja. Kuna aya zinaitwa ayatul mawarithi, yani aya zinazozungumzia mirathi. Utaona kuna watu wameshagawiwa tayari mafungu yao yanayohusu mali yako ulionayo. Sasa unashangaa, kupambana nimepambana mie, nimetafuta mali mie kwa jasho langu, lakini wakati huo Mungu tayari kashaigawa, kwamba unasubiri wewe uondoke, hiyo mali tayari ina mafungu, wale wahusika washapewa eti ya kwao. Kutafuta umetafuta wewe. Hapo nataka usome kwamba inamaanisha kwamba kumbe hiki nilicho nacho si changu. Ndio maana kikagawanywa kabisa. Leo kimehifadhiwa kwako, baadaye unasubiri wewe ukiondoka kinahamishwa kwako, wanapewa watu wengine nao pia na wewe hifadhi. Na ukifika muda wako nenda, alafu utanyang'anywa, watapewa watu wengine nao pia waendeleze. Ndio mtindo ulivyo. Sasa wewe ukiboteka ukaona kwamba hiki ni cha kwangu, ni mali yangu, milki yangu, ni kila kitu changu, ukaanza kupita njia zisizofaa, umefeli. I'lam anna kulla ma indaka laysa laka, unatakiwa utambue kila ulicho nacho si chako. Hii ni kinga ya kuwa na muamala uliokuwa nzuri. Angalia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyosema katika hadithul Qudus. Alisema Allah subhanahu wa ta'ala, almalu mali wal jannatu jannati, kwamba mali, kila aliyemiliki ajue kwamba mali aliyonayo ni mali yangu mimi. Mungu anasema wal jannatu jannati, na hata pepo inayotarajiwa mkaishi pia ni miliki yangu mimi. Ishtaru jannati bimali, akatoa maelekezo Allah subhanahu wa ta'ala, nunueni pepo yangu kwa mali yangu niliyokupeni. Nunueni pepo yangu kwa mali yangu, ni kuonyesha kwamba kumbe mali sio zetu, yuko mwenye mali yake. Sasa ukitumia vibaya katika matumizi ambayo aliyekupa hataki matumizi hayo, umekwenda kujifelisha. Kwa unatakiwa ufanye muamala uliokuwa nzuri, muamala nzuri kwa sababu kupitia mali yako, lakini muamala nzuri kupitia afya yako, muamala nzuri kupitia cheo chako, muamala nzuri kupitia ilmu yako, muamala nzuri kupitia chochote ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekuneemesha nacho. Uone kwamba hiko si chako. Nikupeni mifano kadhaa.
Mmoja katika wazee wangu aliwahi kunipa kisa kilichotokea katika moja ya maeneo kwenye jiji la Tanga miaka ya nyuma sana. Maana kukaa na wazee nao dawa, unaweza ukayapata kuyajua yale ambayo wewe ukuwepo ukajuzwa nayo. Alinipa kisa hiki ambacho kina mazingatio makubwa sana. Labda moja katika vijiji ambavyo si vizuri kukitaja, lakini mkoa wa Tanga huko miaka ya nyuma sana, zamani, kwenye zama zao wao, asema kulikuwa kuna eneo fulani, alikuja Mwarabu akanunua pale, akawekeza. Mwarabu ana hela zake za kutosha. Sasa wakati anafanya utafiti na kuangalia mazingira, wale wenyeji wa pale vyakula wanavyokula, akawa anagundua kwamba chakula wanachokula sana kwa jina la hao watu wa Tanga wanaita ugali wa bada. Ugali wa bada. Lakini ukienda njia ya kusini huko wanaita sijui matamba, wengine mtandasa. Uzaramuni wanaita ugali wa muhogo. Huo ugali wa muhogo huo ndio alikuwa kama chakula chao kikuu. Sasa alipoutazama ule ugali wa muhogo namna ulivyo na hadhi yake, kwenye hisi si haja kubwa kabisa hii. Yaani yeye akafananiza ule ugali wa muhogo na haja kubwa ambayo tayari mtu kashajisaidia. Bwana mkubwa yule alichokifanya, siku moja akaandaa dua nyumbani kwake. Alipoandaa dua nyumbani kwake, akawaita mashekhe wa eneo lile na baadhi ya watu wachache waje kushiriki katika dua ambayo yeye ameiandaa. Lakini kwa sababu yeye Mwarabu na ana pesa, alichokifanya akaandaa biriani. Aliandaa biriani, nyama nyingi. Mashehe wamealikwa, wakaja pale na baadhi ya watu wa eneo lile wakafika katika eneo husika kwa ajili ya kufanya dua. Mashehe mpiga dua, wamemaliza. Kikaandaliwa kile chakula ambacho ni biriani. Yeye akaenda akachota kidogo kwenye kisosi, akawa amekishikilia mkononi, amekaa amesimama mlangoni. Wakati wale mashehe wanaanza kula pale, yeye anachambua punje chache anaweka mdomoni, lakini wakati huo kuna maneno anayasema. Asema, leo najua tu mashehe zangu matumbo yataanza kushangaa leo. Kuna vitu vya ajabu vinaingia, kwa sababu kwenye matumbo yenu havijawahi kuingia vitu visafi. Mmezoea kula haja kubwa. Sasa wakati mwingine napata mshangao, huko anakula kidogo punje zake, unapata mshangao kama unakula haja kubwa, si unakwenda kujisaidia nini? Kama iko unachokula chenyewe ni haja, ukienda kujisaidia kinatoka nini? Sipati picha. Yale maneno wanayasema wale mashehe kwa wanaumia. Huyu mbona kama vile anatusembulia. Mashehe wale hawajafikisha hata tonge 5, wakasusa ile biriani, wakainuka hao wakaondoka. Ambia unamchezea Mungu, haya utakumbana na Mungu bwana. Mashehe wakaondoka. Basi imekwenda baada ya muda fulani, sehemu ya mali yake zikaanza kushuka taratibu, akaanza kufilisika, mpaka ikafika wakati sasa hana chakula katika vyakula vile ambavyo yeye alikuwa anaona kuwa ni vyakula wala sio haja. Ubaya ulivyo, siku moja akakutwa kuna sehemu ambayo mtu kaweka kichanja chake, kaanika ile miogo kwa ajili ya kutengeneza huo ugali wa bada ambayo yeye anaita haja. Ana mfuko wake, yuko pale katika kile kichanja anaiba, angalau na yeye apate miogo 2-3 akatengeneze ugali kule nyumbani kwake. Hali mbaya, anaiba ile miogo ambayo yeye ule ugali alikuwa anaita haja kubwa wakati wake huo. Sasa baadhi ya watu wakamuona, wale waliomstukia pale wakati anaiba, wakamwambia, "Shehe, mbona tena unaiba haja kubwa?
Wewe unafikiri utakwenda kujisaidia nini bwana? Anaangalia hivi, kumbe wamemuona mbio, akasevu. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba amesahau kinga ya muamala nzuri, kinga ya muamala uliokuwa nzuri, kwamba Mwenyezi Mungu akikuneemesha kwa neema yoyote, usitoke katika muamala nzuri baina yako na Mungu aliyekupa, usitoke katika muamala nzuri baina yako na watu unaoishi nao. Yeye alitoka katika muamala mpaka akawa sasa anawasemea mbovu maneno yasiyofaa wale ambao yeye alitakiwa awasaidie. Kama kweli hawana, anaona kwamba wanachokula hakifaa, yes ndio anacho, alitakiwa awasaidie. Kutokana na hali zenu hii mashehe, mnaishi katika mazingira magumu, basi angalau wewe shehe njoo pata hiki kitakusaidia, wewe fulani basi njoo pata hiki kitakusaidia. Alitakiwa afanye hivyo ili kuonyesha kwamba anaitengenezea kinga kile alichokuwa nacho. Sasa kinga ya muamala nzuri, unatakiwa ujue anna kulla ma indaka laysa laka, kila ulichokuwa nacho si chako. Mwenye chake ambaye kakabidhi kukupa wewe kwa muda, kaa nacho kwa muda wowote anaweza akabadilisha matumizi kutoka kwako akakichukua akampa mtu mwingine muda wote akitaka mwenyewe mwenye chake. Wala budda yawman an turadda alwada'i, wasema ipo siku zile amana mlizokabidhiwa zitarejeshwa kwa mhusika wake. Si hivyo hivyo, kuna wakati yawezekana tukajifakharisha kwa umiliki wa uhai tulionao. Pia tufahamu kwamba hata uhai tulionao sio miliki yetu. Mmiliki wake akitaka mwenye muda wote uhai anakunyang'anya, maisha unakuwa hauna. Fala budda yawman an turadda alwada'i, ipo siku amana uliokabidhiwa itarejeshwa. Ndugu zanguni, nimetoa kinga. Hii kinga iende ikatusaidie kwamba ili uwe na muamala nzuri baina yako na Mungu wako, uone kwamba kila ulichokuwa nacho si chako. Ili uwe na muamala nzuri baina yako na jamii yako, pia uone kila ulichokuwa nacho si chako, bali hata kinyume chake. Hata kile unachokiona anacho mtu, wewe jua tu kwamba iko na yeye pia akapewa kwa muda tu, ili mradi wewe usiokuwa nacho usiende kufosi kwenda kumnyang'anya yule ambaye yeye kapewa kwa muda. Maana kuna wakati mtu unataka kulazimisha ufosi unyang'anye kitu ambacho mtu kapewa, kile kapewa kwa muda, na wewe kama muda wako ukifika ukihitajika kupewa na mwenye chake atakupa. Ya nini kutaka kutumia mabavu na njia zisizokuwa sahihi? Kwa hiyo watukufu wa Islam, nimeona leo nikupeni hiyo dira, lakini pia nijipe na mie mwenyewe. Hii dira itatusaidia sana tusiishi katika maisha ya maringo sana, tusiishi katika maisha ya majivuno, kwa sababu kila tulicho nacho si chetu. Kwa maana nimekupeni mfano kwamba Mungu hata baadhi ya mali ambazo uko nazo yeye kashazigawa tayari. Unasubiri wewe ondoka, mali wanapewa wengine, zishagaiwa. Nakupeni mfano mwingine, na hii imetokea katika maeneo yetu haya, wala sio nchi ya mbali, wala sio mkoa wa mbali, wala sio wilaya ya mbali. Eneo letu yuko mzee mmoja alinisimulia hili lifuatalo. Alikuwa na rafiki yake. Huyu rafiki yake, walilahi alhamdu, Mwenyezi Mungu alimpa zile mali za ghafla zile, kajikuta tu tayari yeye amemiliki. Ianza tu kama kawaida mdogo mara akapata zile mali za ghafla,
Sasa baada ya kujijenga na akaona benki kule ana mzigo wa kutosha, alichokifanya na yeye pia utaratibu ndio, aliandaa hafla, akawaalika watu wa eneo husika. Sisemei mbali, ndani ya Chanika hii, sipataji wapi, Chanika tulionayo. Alichokifanya akawaalika watu wa eneo ambalo yeye yupo, wapeleka katika nyumba yake ina fensi kubwa, vikaandaliwa vyakula vya aina mbili, ugali wa kawaida na kisamvu na pilau lenye nyama. Yeye hakualika kwa ajili ya dua, alikuwa na jambo lake tu. Baada ya kuhudhuria pale watu, akaamrisha sasa ugali upakuliwe uwekwe katika vyombo vyake, na wali upakuliwe uwekwe katika vyombo vyake. Kisha akaamrisha lichimbwe shimo, likachimbwa shimo. Baadaye akasimama akawatangazia wale watu waliohudhuria pale kwa ajili ya tafrija ile ambayo yeye kawaalika nayo. Kawaambia, jamani, nimewaiteni hapa kwa lengo moja tu. Nataka nije kuwashuhudiza kwamba kuanzia leo mimi ninauaga umaskini tena bye bye, nauaga. Sasa muone design ambayo mimi nauaga umaskini, kwa sababu nimetokea katika maisha ya kimaskini na Mwenyezi Mungu ameniruzuku alhamdulillah. Kwa sasa hela ipo sasa hivi, sasa mpa ipo ya kutosha. Sasa nataka nikuambieni leo nauaga umaskini. Alichokifanya, akaitisha vile vyombo vilivyopakuliwa ugali na kisamvu, sogezeni hapa. Akawa anachukua kimoja kimoja, anamimina kwenye shimo, anamwaga kwenye shimo mpaka vyombo vyote vimeisha. Kwa maana umaskini anaouaga eti anaagana na ugali na kisamvu, ndio umaskini wenyewe, kwa kumwaga. Kuna watu huko wanahitajia, wanalala na njaa, hawana kitu, yeye anachukua ugali anatupa. Shimo likafukiwa, kaambia pigeni pilau mjisikie hapa mmefika kwa tajiri. Watu walisikitika sana kile kitendo. Afadhali basi wangewaita kwamba basi jamani, angalau huyu unga kila mtu achukue hapa kilo 2 mkatumie nyumbani, na uaga umaskini kwa sura hiyo. Unga mimi nitakuwa ugali situmii, sasa nyendeni mkale nyie. Lakini yeye umepikwa alafu akamwaga kwenye shimo likafukiwa. Akamwambia sasa, kuweni huru, kuleni pilau. Tu wakala pilau, lakini wakati wana masikitiko makubwa. Huyu bwana, hii mbona kufuru kubwa? Sasa na yeye huyu rafiki yake ndio ananisimulia, ambaye yeye pia alialikwa na alihudhuria. Kilichokuja kutokea baada ya muda, na yeye mali zikaanza kuyumba, zikayumba, akateteleka, oho, mara hana kitu, mara kauza kila kitu. Akawa sasa analala kwenye kibaraza cha msikiti, kibarazani kwenye msikiti. Imekwenda kutoka sina, ndio hivyo, mali zishaondoka ghafla, akaanza na maradhi. Basi wale waumini wengine wa Samaria wema wakawa wanamchukua wanampeleka hospitali na nini. Watoto wake wakasikia kwamba bana, mzee wenu yupo katika hali fulani. Baadhi ya watoto wake wakasema achana naye huyo, yeye wakati anacho hakutujua sisi, sasa hana, mwache afe huko. Lakini katika watoto sio wote watakuwa na roho hizo. Mmoja akasema hapana, bado watabakia yule kuwa ni mzee wetu, yule ni baba bwana. Akatoka huko alikotoka, akamfuata baba yake, kaenda kumtoa pale msikiti. Bana, wewe japokuwa kweli mali yako umetumia peke yako, haukutaka kutujua sisi wanao, lakini sio shida, hizo zilikuwa ni mali zako na sisi bado ni watoto wako. Kufia hapa ni fedhea, twende ukafie nyumbani. Akambeba mzee wake akaondoka naye nyumbani. Sasa kuna kitu ambacho tumejifunza hapo, na walilahi alhamdu, tunamuombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mzee yule, Mwenyezi Mungu ampe mwisho mwema, kwa sababu yupo. Mwenyezi Mungu amjalie mwisho mwema, na naamini kuna alichojifunza, na kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anakubali toba ya mja,
kabla ya roho yake ijafika kwenye mishipa ya shingo yake. Inna Allaha yakbalu taubata al-abdi ma lam yugharghir. Mtume anasema Allah anakubali, anapokea toba ya mja muda wa kuwa ile roho haijafika katika mitulinga ile, ma lam yugharghir. Kwa hiyo naamini ameshajutia na ameshaleta toba, na Mwenyezi Mungu ampe mwisho mwema. Lakini kuna mafunzo ya sisi ambao bado hatujapitia katika sekta hizo, au labda tuna ishara fulani, inawezekana tunajijua wenyewe kwenye maisha yetu huko, basi kinga pekee ya kuendeleza miamala mizuri, hata kama tutakuwa tumeneemeshwa neema za aina fulani, kinga pekee ni kujua kila tulicho nacho si chetu. Ilamu anna kulla ma indaka laysa laka, unatakiwa utambue kila ulicho nacho si chako. Mwenye chake aliyekupa yupo na ana utaratibu aliyokuwekea ili kikusaidie, pasifuata taratibu ambazo aliyekupa anataka upite kwa taratibu hizo. Utafaulu na utafanikiwa. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie, atuwezeshe, atufanyie wepesi ili kuiona kinga hii ya kuendeleza miamala iliyokuwa mizuri baina yetu na Mungu wetu, kuendeleza miamala iliyokuwa mizuri baina yetu na jamii tunazoishi nazo, kuanzia ndani ya majumba yetu, lakini tukitoka kwenye mitaa yetu, lakini pia katika maeneo ya kata zetu, lakini wilaya zetu, mikoa yetu, taifa letu, ulimwengu kwa ujumla wake. Lazima tuone kwamba kila tutakachokuwa nacho, tuone kwamba hiki tumepewa na mwenyewe muhusika wake yupo na anahitaji utaratibu uliokuwa maalumu. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na atulinde katika hayo.